Tunaendelea na somo letu la chanjo. Tuliona namna ya kuchanja na tukaona maji gani yanafaa kwa ajili ya chanjo. Lakini leo tunataka tuone pia namna unavyoweza kumwandaa kuku kwa ajili ya chanjo. Pia hapa watu wengi huwa wanakosea kumwandaa kuku kwa ajili ya chanjo. Ili kuku waweze kuchanjwa vizuri, inabidi vitu vifuatavyo vizingatiwe. Kitu cha kwanza, kuku asiwe na ugonjwa, kuku wawe wazima. Kama kuku wako wanaumwa, watibu kwanza na ndipo uweze kuendelea kuwachanja. Lakini kama kuku wako hawana ugonjwa, wanahitaji tu chanjo, mambo yafuatayo yanatakiwa yazingatiwe katika kuwachanja kuku wako. Maandalizi ya kuwachanja kuku, kama unachanja tuseme kesho, siku moja kabla ya kuwachanja kuku hawa wanatakiwa wasipate au wasitumie dawa au wasitumie antibiotiki. Antibiotiki manake ni vile ambazo zinaweza zikaua vimelea kwenye mwili. Kwa hiyo wanapotumia hizo antibiotiki alafu ukawapa chanjo, hata chanjo na yenyewe itakufa. Kwa hiyo kuku wako kabla siku moja kuwachanja, unatakiwa usiwape dawa. Wape tu maji ambayo hayana dawa au wape vitamini. Ukiwapa vitamini haitakuwa na shida, kwa sababu vitamini ni moja ya vyakula kwenye maji yao. Kwa hiyo kumbe kabla ya siku moja kuwachanja ama siku mbili kwa ubora zaidi, unaweza ukawa unawapa maji ya vitamini na maji yasiyokuwa na dawa. Itakuwa ni salama zaidi. Lakini baada ya kuwachanja, siku umewachanja, unaacha tena kuwapa dawa siku moja baada ya kuwachanja. Na penyewe unaweza ukawa unawapa maji plain ama maji bila dawa, au ukawapa maji yenye vitamini. Kuku wako watakuwa wamepata chanjo vizuri katika utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo tukumbuke kwamba ukiwa unataka kuwachanja kuku wako, usiwape dawa kabla ya siku moja, na baada ya kuwapa chanjo usiwape dawa siku moja baada ya kuwachanja. Baada hapo sasa unaweza ukawapa dawa antibiotiki ili waweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio namna nzuri ya kuandaa kuku wako ili waweze kupata chanjo, na chanjo ili iweze kufanya kazi bila shida. Somo langu limeishia hapo kwa leo. Usisahau kusubscribe na kushare ili uweze kupata mwendelezo wa masomo yangu. Asanteni sana.